Amen. Ikulia pastors, mabangi wipaya, ibila mekalebaya, baya yemane ya baya, ugo ibila, isisi ambiye wite nando, pastors, wanaweza wakaketi hapo, ili,
Asante. Bitikile inite mundu wa musie. Uta David Mutesia. Nikenda oke atudhoche. Wa David Mutesia. Jo utkaribishe. Tabieta kwa tuane maundu maundu kwa atatethiba. Hele sinu zia mwangileozo. Asanti. Nenda umuke vya sito ania mwana wanga Yesu Kristo muyasio. Na kwa ni musio. Naunga mabahandu kondua maundueli. Mbe ni ukuthoche kondua seremoninu ya kumuma asya mutiwa witu. Kana ulotu tiete John Mwangangi. Nitu wakwati ania. Kila kingi ni kuenda umuya. Mundu wa kwa nipata wa kuitevya. Pesi chio siku ngale kweyo. Kundu nukadine mundu uimanda balodi. Pandu. Defense. Defense ya tionzi ya ziyo. Nangaina mundu. Dimla tuende kundu wa kumuma asya. Mwendo itu. Asante. Corona yogi ya Kenya ndi. 20. Na yote ndi. Itangazo ya nanga masahani kwa ya nunu maski ziki ya wa. Ikionu wana anu majiki ya. Itangazo ya nanga masahani. Kuma 2020 baka 2022. Tuwa tandwezi unu maski ziki ya wa. Ede wa yu kandu bako. Kalondo ikala. Sile pe andu meme. No, hiki ya ima ziki. Wikete manyona. Munuka kuma 2020. Baka 2022. Dita angaza jiu. Kiondo ziki ya wa. Tuwa minanga wesu. Nita wa Julius Kioko wa mutuko pastor. Ninye MC. Wenu. Oyu. Nisa. Itano. Nataka miongatuna kenda. Tuwa agree na pastors. Programu hiyo onde. Namba ya gambo tuki wali. Kana wonada. Namba nena na ndoweza ikiatiwa. Hele na ile wagiriu. Twa agri program yete mina sahakenda. Na ni woki sahakenda ito mina program yeno. Kwa wona enda asa ndika unosie. Ndo ke uyondo. Wona enda asa. Pata umano wakubi ya tao ni. Ateyeza ene hivyo nde. Kwa usubea miyo yako. All the ladies in the house, please take care of your husbands. Sorry, handbags. Sorry. All the ladies in the house, please take care of your handbags. Handbags. In that way, I need to handle my town. Need to make sure. I am moving on ahead with it. And I just get on a bus. I go to the store. I want to go home. It is that I need to handle my town. Also, the ladies take care of your. Handbags. Choir. Muta yenga ina wadhi umu. Alafu meyao. Ground rules. Choir. Na muna yenga wa mwana wa kuina wadhi. Mwoke la muna wadhi. Mwaka stage. Uso kwa uwe wadhi. Ina hile. Uwe stage. Kaimu ina. Mwakila wadhi ni wosu. Ni wadhi ni wosu. Wadhi wekia wadhi ni wosu. Lumide wone. Uka stage. Weki wadhi wine. Mwano wende baka waha ube wakubia mundu wa kamera ni wendu. Aya, kwa wimbo moja wa kumsifu Mungu, alafu nitawaambia tutafanya nini.
kusha pambazuka. Siku ya kwanza ya nyuma. Maria Magdalene na yule wa pili. Aliwenda kwa mburi. Bali kuwa na tetemeko kubwa la nchi. Mama sura yake ilikuwa kama umeme. Mama
Mundo keep discipline. Lange unenga unenga wanyu. Asante. Mheshimiwa. Jacinda. Kimi lagi kama mheshimiwa kale baba. Na baanza ba ibe lange maye yemwani ndo no intend kwa that purpose. Ko can I get some guys outside there man that ibe lime maye baba. Karibu sana. Ina atambo wako vika kwa MCA wa kilio kietu mbanie Mheshimiwa Francis Mwane Kiwangunga. Karibu sana mheshimiwa. Nengu atambo wa kwethi wanaitu kikaloni ke Ulawa ya women representative wa mbe wa Machakos County Dr. Susan Mbinya wa Musoka. Na agenu wikie. Karibu ni washo. Asante. Imukulia tu tuine wadhi yende yu andu onde ya isi tambi yana wadhi wa andu onde kwa ya ina itu yukatua ina wadhi wa andu onde nungu tumiona ya isi nda te ina mwina hake zongo kwa uti inegei ya nikinawa na mwita mwaka nesati wa unu kita mwaka it is what it is welo it is welo tete mandane buwe the yetu uyo nesa kata agriti na kizongo yata ina kizongo. When peace like a river, together. When peace like a lipa, with you not ended on as so. Haya. What is with a kisi, bro? Go with that, we see kisi, but like you talk, no, I'm not a job. What are you in a view? See. When peace it is well, when peace twine, when peace like a river. So it is well, with my soul, it is well, it is well, with my soul. The bliss of this glory.
Singing. So what do I think is okay? It is well. Twilikande ni wa moneni. Na moneni uneni wa mbe. Tuambiana eulogy. Tutaingia katika tributes. Na kutuanzishia tributes zetu. Ni atakaye tusomea eulogy. Maisha ya baba yetu. Nimejulisha kwamba tuna baadhi yetu watu ambao. Watu ambao, hebu nione, wangapi awasikii. Sikia vizuri. Wangapi awasikii kikamba? Mimi nasema wangapi. Okay. Wangapi awaelewi kikamba? Kuelewa. Wangapi awaelewi kikamba? Kumbesha kwa national language. Wangapi? Ah, kupande hii. Sawa. Mtume... mtu hapa aniambie lugha hii ni gani wewe unachanganya. Asante. Let's have whoever is reading the eulogy. Yule ambaye anasoma maisha ya baba aje atusomee. Patie microphone. The late John Mandewa Babu was born in the year 1927 at Mavivia Village, Kemakeke Ward, Makueni County. He was the second born child of the late Mr. Ndewa Mukeli and the late Nzi. He was brother to the late Rhoda Kavuli, late Samuel Ndeti, late Kakui Ndewa, among others. Education. He enrolled at government school for primary and intermediate education. He later joined Mukono College in Kampala, Uganda for further studies. Family life and late John was married to Ruth Katungulu. They were blessed with three sons, Paul Mutuku, Sam Charo, and Joseph Mulinge, and five daughters, namely Agnes Ndunge, Janet Mwikali, Mary Mumbua, Felistas Mwende, and Robert Mukulu. He was blessed with 18 grandchildren, namely Anne, Faith, Damaris, Mosembi, Frida, Ndewa, Mwendo, Mudeu, Ian, Mugo, Mukeli, Kevin, Sharon, Mary, Terry, Daisy, John Macau, and John Chalon. He was a great grandfather to Esther, Janet, Peter, Dennis,
Prince Chende and Lucky. He was a father-in-law to Joyce Mutuku, Maxine Chalo, Anne Mulinge, Maxwell Makau, and the late Charles Nzioka. Christian life. John Mwangangi was baptized at Ekalioni AIC Church, Kirungu Makueni County. He was a member of AIC Kathekakai. He was God-fearing, humble, loving, caring, and a friend to many. Work. After Mukono College, he joined teaching as a career in primary schools, among them Ekalioni Primary, Kiungani, and Kathekakai Primary School. He pioneered in the establishment of several primary schools and churches. He was corporation, society, cooperative society as a clerk and became the treasurer. He retired to family. Illness and demise. John was diagnosed with diabetes at Machakos Level 5 Hospital. He has been in and out of hospital since then. In September of 2021, he was admitted at Doctors Plaza and later at Kenyatta National Hospital Private Wing. On 6th January 2022, he was admitted at Machakos Level 5 Hospital, and on the Friday, 14th January 2022, at 8 a.m., he was promoted to glory at the age of 95 years. Thank you. Dear Lula. Gamba, no, umu asisi. No, na minu aliola. Kwa gigamba, no, kiumu insaiti. Kiibe ndo kondo unge. Enge iba akwa hae. John Mwangangi ndi iwa. Tasoma gigamba tegia jawa. Dekuya no, no. No, abe, 14th January 2022, saile tegia jawa. Izi no. Taliola gigamba ita. Nekini ona muati. Ita minga wesu. Mwaitu, wife, okay. Patu ina anduma unena yuku mabu, andu miongwe na nomwe. Natuongela administration ni 42, natuweze administration miyoga meyanata. Lakini kiuke kwa mchengo, nengu konyono tukatami ina na family, andu angi, ngukonya. Ngukonya. Hey. Ama mia, mwana, ya zute mana yangata imona, ba imu ndwe tumwa. Ndi andu angi mazi, yue. Tambi yaka the kakai to you won't get a vote at a bit. You are sweet. Mami, Monibo Kungama, that tribute, a person when we take it to a minesa. Take a minesa. Nanga the canet. From the wife. I thank God for the time you gave us to live together. To me, you are her husband, teacher, confidant, and a role model. I thank God for blessing us with children. I dedicated to God's work for appointing me. I left a man alive, and I will walk on your footprints. For I know you know a good place, you have learned, and I will follow you. The rest of the family members live as you always told us. Rest in peace, Papa. Thank you very much. Anna from fans. Dad, you are a great role model for us as a family. You love mom with great care and humility. You instilled in us the benefits of fear of God, education, discipline, hard work, respect of family and community. Through your foresight, you took us to school and gave us the best education. You always provided for us as a family, and we never went angry.
And when we started our families, you were there to guide us. You were very strict on moral, with caring heart for your daughters-in-law and unwavering zeal of love to your grandchildren. You taught us the prayer. We will surely, whatever you mean in our heart, we always remember your slogan. Speak alike or group like that. What was the program? Because you're your job on the. Aya, mami kuja ushike ua, uwe tutakushike maua. Mami, Michelle kuja ni wewe utasaidia kupeana maua. Michelle kuja usaidie kupeana maua. Mami kuja ushike ua, vijana pia mshike ua, and then followed by the daughters. Wayagi wetija kutweka leo, unutakala atene. Tene imu zivanya. Mami, mambo ya kushinda, mashinda aji baby, lakini zaizu. Usu yu mamona. Michelle kuja. Kombinge ba Michel kombinge yo Michel munyawe ba eh duwa kuda aiba choma tinda ngulya ita tinda otindi yako tekale ohondo Michel munyawe utasaidia kupeana maua sons kuja peane ua yenu and then the daughters please be next. Aya. Sons, shikeni huwa. Daughters. Daughters, please, kujeni. Daughters, please, kujeni. Aya. Na ni familia tutuwaruhusu kushika maua peke yake, wale wengine, bas. Daughters, please, read their tribute as they place their wreath. Tribute from the daughters. Dad, we celebrate you for whom you are in our lives. You love God and remain truthful. You valued education and made sure we succeeded in school. You worked so hard and made sure we had a plate of food on our table. You are a kind and loving dad. Altogether, you have never looked for praises or boasted. You showed us more and a greater impartial love. You had time to reach and every one of us. We will always remember you in our hearts. We celebrate and thank God for you, and we shall always remember your slogan. Trekale, Mundo, Trekala. Next, sons-in-law, wakuje na daughters-in-law. Sons-in-law, kia ume alamaro ite duyazu. Wale majamaa mmeo hapa. Maka huu, kwa huli lwe. Daughters-in-law, tribute ya daughters-in-law na sons-in-law imeandikwa itasomwa. Daughters-in-law, Johnny hapa. Soma hiyo tribute tafadhali. Tribute from daughters-in-law. Dad, you loved us and took care of us. You are always concerned of our welfare and happiness. You always encourage us to work hard in our daily chores. Dad, you gave us peace of mind and made us self-reliant. You shall always be present within our hearts. Thank you. Oh, yes, I'm a family who tried it. I was out.
Grandchildren, wajukuu, family are very brief. Sasa utaona jamaa hapa atatupigia story hapo ushakae huyu. Ndugu yake ule mkubwa. Grandchildren. Naomba mzee mje kwa haraka haraka. Piga hii picha alafu relax. Always mind and work is only straight kana kizungu straight. Maneno wa ibula netu au. Hapa ni maloi loi. Tuanu bibia no ende na translate wae. Ona hata hatu kama translate yako kashing. John 3:16 nikasoma kwa sababu saa God alinoki dunia sana wazee. Kamtoa mtu wake wa solo wazee hata ukiomoka bila kummezea. Ona na. Utaingia evo. Zia ima zindu hizu. Go ahead. Tribute from the grandchildren. Though we lived with you many years, it seems you went too soon and we were not prepared to say goodbye to you. You meant a lot to us. We were the absolute luckiest grandchildren to have you in our lives. We shall cherish the fond memories and will miss you. You meant our childhood so much fun. Thank you, Papa. You are a role model and a friend. You shall live forever in our hearts through the slogan. Take a lie. Ondo take a lie. Great grandchildren. Yani watoto wa hao ambao wametoka hapa. Great grandchildren. Songeni karibu. Wewe mdogo aende mbele. Kama wewe ni mdogo aende mbele. Mpelekeni mbele huko. Aya. Songeni karibu. Bas. Piga picha kama kuna mtu anasema kitu aseme. Nieces and nephews wale ambao walikuwa ni mzee huyu amelazwa hapa uncle. Pia nao mje. Na jambo la kusema. Aya, nieces and nephews, tafadhali njooni wakifuatwa na in-laws. In-laws ni wengi sana. Alamu naenda hapo tumeo uncle. Na neither is them na mini ndeto either. Na ndio na ingizio munde ikala ina izumu ikala na zitu ne. Nephews and nieces. Wale mlikuwa mnaita huyu mzee uncle. John. Musembi family, Waema family, Bugwa family, Kivala family, Kingola family, Ateka family, Kimodo family, and Mwasa family. Family sisu ni Adoni in-laws. Alama mawakilishite, ukaida ineta family yaku, ukanoyunga mananduma kubakubi. Kama ni meita familia ye, Waema family, Kivala family, Kingola family, Ateka family, Kimodo family, and Mwasa family. Ana lama neta mutumia uncle. Inaume wo. Ma
manevi na masisi manisi ni muna amini na neno tuka na mbele tumoto tia leo nini eh imo nena microphone iba tia na baadhi na microphone imo nena eh nemo yeti wakukula siyo enda manga imu ya siyo ee kwa na oundu mwezi wa munewa pavu niango na chaliwe na mwaitu moeli na chaitu wa ndweli kwa une ngutungi ya mubea chalicha mwenye wa mundi na ndachia nundu ango ni utu wa epecheni kilo kwa na kwa mwaitu inya rota kabuli kiumanete na ke na kezo watiwe tuwezo watu wa pavi kabuto kikite unga ya muye bandu basio na imunenge weke wite asante ino ini familia gani eh ah pigwa picha Musembi family sasa ni Musembi family ile ni gani Wayama karibu apiga picha ya Musembi bisa tengenge bisa hiyo na kuna hii tembange by the way zimaaneza Musembi family ma kuna bisa Musembi semba imwe kalende baya moka ina moka neva baya ma kuna bisa mutaye kuemea bu Asumeta wa Wayama family Bugwa weko Bugwa eko asho weko Ewo kire Eko ya mona mi Meko Aya Bugwa family Bugwa Kai ma dire kwa tatu ngoda Eko Okay Ewo mona oyo eh abito ayo kire Yani Eukauka Sant Kivala family hiyo ni gani? Hiyo. Kivala. Sant. Sant kwa tumele meti kila kwanza Kivala ange mayati kile zito hapa. Ange mule anga nitanya na ile kwa kwanza ange mule zito hapa family. Kalaita family ni dai Kivala Kivala. Kingola kiba. Sai la mwe hiyo na igate ni no yidi. Kingola. Kingola kiba. Kama bau. Kingola. Asante kibala. No moyi. Kingola kikaye kiende ba bisani. Ateka family. Ateka. Ateka family. Ataka ni ndugu zetu kutoka wapi? Kisi. Atongire. Isi wana. Metukuja na ndizi. Ndio kwa Kisi na Wagamba ni Sabrano wanaongea na Sabrano. Aya. Ateka family from Kisi. Piga picture. Kimodo family. Kimodo. Asanteni sana na poleni kwa safari ndefu kutoka Kisii. Kimodo family mainoka. Mwasa family. Mebo. Mwasa family. Pisa siya asieta ya nadoni isi adhala. Ndachukua ule ametoka mali sana. Na kwa sababu ya kujipresent very diplomatically. Akiwa ameshika tablet mkononi. Kuja uzungumzie in-laws wote. Unajua kwenda umebeba tablet mkononi acha kumnyang'anya ndio imemfanya muja hapa ukimnyang'anya akuje hapa mzee kwa sababu ya kwenda umebeba tablet inaonekana wewe ni mtu upanga maisha sana very organized uliza wale wako na tablet hapa ni wangapi hakuna speak on behalf of all in-laws asante sana kwa kutupatia nafasi sisi tumetoka Nyamira County North Kisii and tumewapa pole sana na watu wa nyumbani wametuma pole sana
Ndasoma fungo kutoka Psalms 42. Inasema verse 5, hope in God. Hope in God. There is hope. Even though kifo kimetokea, lakini there is hope. And if you go to verse 8 of the same book, inasema, I would recommend loving kindness even in the daytime. Ndiyo tunawatakia mema, Mungu atawapatia the loving kindness. And ngoja sisi tuwe na hope that tutakuwa na tutaona Papa yetu akiamuka na tutakuwa pamoja. Asante. Thank you very much. Asante sana. Cousins, alame ya Patrick Munyika na alangi, sisters-in-law, Kamandendeti na alangi, brothers and sisters-in-law, matongozi Solomon na Skola, ne to ngrubu wewe sito koka. Aya unique cousins, mkuzo, awaza, tiyo, awaza, adaye muneta nana mutumio awaza uka. Tenge imu kunobisa. Oh, sorry. Oh, tuina zaiki ya mea ya mbadi. Yuku umayuko ina ambe. Uya kwa yuku kwatia. Uya yuku ina. Nandi wati nda kwatia. Kwa kanisa. Kwa mindo wao, ngulie wewozwa, yes, ya makanisa. Andiwe kanisa na kuatia. Sande cousins. Sande cousins. Sisters-in-law, matongowe kamande neti and others. Mbele nina endelea. Wea kwa yiku kuatia na mwina. Okay, uzu mwiweze. Mwiweze uzu. What? Okay. Asante kamande sisters-in-law. Brothers-in-law. Nisimame, nipande mi. Thank you very much. Brothers in law. Son, nakane niya kera niya. Ati kesi tuha yes. Oni the witu. Ondu njini wa wanduye. Imukuwa wa msewa wa nagasari. Yuni wa yaka iya mniwa nipasu. Son. Brothers and sisters-in-law, matongoye Solomon na Skola. The chelles in laws, etumbe na langi. Jina Maria. Jina Tugu. Iyo asumi mamu, ya. Iyo kwa palama wasi osumi. Awa ni Catholic, tabuna. Aine kwa mutu nila. Mutume otu maazi ya ywa, ya izi, jengila wa mosa media. Malaika mbinguni wanalipa usiku na mchana wanalipa wakisema ote pakuma stwa ima zizmi ya ya isi ya ya Chelles. Chelles. Chelles, do how? Chelles. Ba mulata. Kuna mtu anataka kuzungumza hapo? Patia na microphone. Lakini shika discipline. Mtu anataka kuzungumza.
Mulata. Mulata. I am Mulata. Family. Ndi ya mwe dia kito suka. Aya. Pigwa picture. Rafiki wa mzee wakiongoza na mtuko etumo kama unajikonsider kuwa rafiki ya mzee Jo. Asante sana Mulata. Wash your mic. Nitwe ya tuasia Utu mweta anau Nondo notuwe lete Natumua saa tamosia yuwa ito Na hindi Noto nga yeka ekie penda pake Na Ndana mungu yo Na hindi tuzika la hundu teka la hati Asante Uni Mulata Mulata Neighbors, friends, mutongowe Sam Itumo, marafiki wa mzee Tumealamu na nyuza jayi na mzee wa hache imoto. Ele. No mtu wani ya munu mtu endo. Lokazi, mbanzo, moka indi, neoso ni hike. Miti, ukaiba hanyo ndi atu. Na ena atoi. Mtu mozio watu unya. Mzee nizime. Uma inezo kutabia ena utabia nye. Mtu unyu. Ne wabula nasa. Kune kwa hachana kehu. Maia ndo kutabia nila iwe usi ya gamba. Meona ma utabia eno, wajie na utabia nila. Mutuwa, kewa zabuni na kiwi ya muona na baja. Nose wa teke ya, tutateka pa muona kiwi na zabuni. Kuto kumbo kiwi uno yuma alo endete. Sosi wa teke time. Sand. Na yuwa kunena. Yuwa kunena. Pa imu ndo kunena pa. Otakane nguo nena ina uzakuacha mani watu na nana. Kwa dibande jo iko ndo mtu ni sinda yango kia kunena. Ende ya unena. Ndio ningo tonga umbe hapa anga hii. Utumia wewe mnaga wapi? Kuma maka ndo kaenda na itano. Ndio dunia tuna mukani yema ni nake. Na mimi na mzee lino na ngola jabeba. Ndio wapi ndani. Hey, Munana, I don't as you get to watch it, I will go up there and go on. Mutua, we can let you go home. Zana kwa mkutano watu waambiwe wakae nje wewe uingie peke yako. Sasa hii kitu mkutano wa waheshimiwa. Waheshimiwa kiingia ni wewe utafuata watu wengine watabaki nje. Learn to dress well when going for occasions. Now next is 28 groups. All these groups will take 25 minutes. Watch this space. Macha emergency. Macha emergency. Kanaani market. Neema women Kilima. Apa Makandara. Chaimoto women group.
ama welfare, blood cousins. Kama nimeita group, na unajua among those groups, jo. Macha emergency, Kanaani market, Neema women, apa Makadara, Chai Moto, blood cousins, Kasemeine group, au kuje. Mimi sitarudia, nikiita, nishaita. Eh, mam, kuja urepresent group yako hapa. Masanja kiokotene. Next ni group gani? Neema. Kwa asia next ni group gani ni tofauti na simamisheni kuimba. Sikilizeni na idengeanie. Eh. Masanja kiokotene. Tisa, we have a mwenye kukwatia na mwazina. Maybe you get deliberate. Oh, mwenye zizu. Nasadiki. Malolo, ikwani ya hatu ni wakatho lego mkujia ima zizi. Ni wengi. Aya. I called very many groups. I am not repeating. I'll go to the next set of groups. Mimi ni leader. Hii ni hapa Makandara. Mimi kama nitamuka group yako njoo bana. Mimi ukingoja nirudie, sirudii, nishamaliza. Mimi nikishaita group, nimeita. I'll repeat again. Macha emergency, Kanaani market, Neema women, Kilima hapa Makadara ndio wao napigwa picture. Chai Moto Wafia group, blood cousins, Kasemeine group. Hii ni gani mtuko? Blood cousins. Hey. Tony Mwange. Hey, Tony bae mbingino mu specify hiyo mwenda leba. Any blood cousins? By saying these are blood cousins, do you want to tell me there is water cousins? What do you mean? There is, eh? Okay, good to know. Because you should have said simply cousins, but now here it's defined blood cousins. Eh? There is water cousins. Okay. Ingani? Samini. Ingi sada yo na matatwa niko nengo Directorate of Immigration akambida. Directorate of Immigration. Ah, kwa sababu ni serikali, utaongea. Akambida, Yesu akambida, falave koko kwa na yungu ite, na yungu ite, ngena nyo kikoma. Akambida, Yesu akambida, falave kukukwa.
Just a moment. Just a clarification from the directorate. Does it mean mumefunga nyayo? This is what you want to tell us. Mumefunga. Kwa sababu ya upendo. Aye. Sasa nitawapea microphone. Si nyinyi mnajua yule anaongelelea mkienda mikutano kama hii. Hapa iwezi ongea anybody, unaweza pewa letter inaitwa show cause why? At katika kai you chose to speak when the boss was present. Microphone zito waka vigie boss. Haina namu unaongea. Kaini mgeredia sietu wa nea Yesu Kristo mwaseo? Na hito te aseo. Neta wa Charles Mwanyawa ninye ngunene ulo wa Nduma Directorate of Immigration. Idi kitu ni kuka wako nenga ne pole zika rambi rambi. Nundo wako kutiwa ni mose. Zoku maana Paul. Na Paul tawanyi kama nami yete neti. Onake kati iyo kuma imani mbuwa na wakatati. Nundo taso maana ke. Nyaka kalibu ni jana. Nyaka kalibu tati. Ini ze kutiwa imo ni mose tike ndo kela isi. Ona mose na miaka ya. Iyi ndi utuga zaazi ya ite ya niwa. Lakini yuno mpinyati itikele kila cheke kaa na pingani tole. Nyasa. Thank you very much. Sante sana Charles. Sante. Charles kwa geno wae ulu kubena watu ala dikati. Wae ulu wa mundo. Niko kwa Charles. Sante. Thank you very much for coming. God bless you. If you have plans of traveling, not outside Machakos, outside Kenya, you can look for these guys. They can make your work very easy. Niasi alamu ina mpango kumano katiki za wakate kakai. Kumano. Dona nena mpango kumano ka lakini ubike maguta no. Nena mpango kumano ka pasanga umea mambo mwenye ngutetezi ya penduke muno kona alika kuhuma mavoyoni. Nine sisters, kanini kaseo, sengani, women without limit, Mekwo women, amazing cousins, Kathekakai brothers. Wewe naeta na tuwa ukama na baku naeta. Kiwezewe naeta nguru wimwe, ya kabreki ya the others. Nye nini ende te chalo nansia himi isyo. I'm going to go to the house. Amokera isyo. Azi. Omo ejo iti ako omo zikwe kwaka. Azi. Okay. Sawa. Mami wito, moyo siya wito, matiwe siya kwanyu. Onye jo siya kwanyu. Oto kwa amokera wa madama agyo la isyo. No wale ni. Ane ika batu. Ama kuna wajaluo. Do you have a luo in the house? Eh? Software. Ini gani? Unapigwa picha. Unapigwa picha. I'll go to the next set of groups. Kathekakai brothers. Ini band ama ni kisikia Kathekakai brothers. Changanga brothers. Unajua unaweza kufikiri ni boys in band. Say moto band. Nibo. Ini gani? Brothers. Nimbo is band.
Mutuko nuwe solo. Wede hae chawa. Ena solo. Ena solo. Aya. Katakangai brothers, Nazu. Aggressive women. Ashba Kenya Limited and sales team. Makueni teachers, St. Anne's Josta. Shrine Tree, Kosewe women. Kanani comrades. I agree with you. Thank you very much. Do you have comrades here in this group? So instead of going back and coming again, so you deal with this thing. It's only photos. Hakuna kuongea. Eh. Malizeni na hii kitu pamoja. Kama comrades mko hapa na mitana, ingieni. Comrades. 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 Eh bana. Hiyo story tungemaliza tu. By the way, ukija hapa and you happen to be in another group, notify me so that you don't go back and keep coming back and forth, back and forth. How many comrades? Aggressive, how many aggressive? You have come very aggressively. Yeah? Okay, sir. Thank you very much, comrades. Ah, chairman, comrades, chairman, chairman. Nasia kwa namna so kitu toka nani residents na tuivani kwa mtuko na junior ya wa members na twasia ni Paul ndo kutuemo se na members mapa yemo kienesa asante sana asante sana ona kuno bulan ile yake huwa sabuni kwa chama moli moli no bulan ile yake huwa sabuni na moli taima anda na after this pa ibokota moli asome they were there kwa ne there kwa nangania wewe moli ta kwa manaku ba iboko o moli ndo kaeta taibita tukoma ne yuto tumina ne betiele ibokota 10 na ile Give that a Thank you very much. Aggressive women. Thank you very much for coming. Asante. My name is Seo. I'm having down there. A kind of aggressive, wonderful group. On a member with Joyce, that was Jack Sewito, for a family. A team of Tongia Mobiam, no Joyce, the family, and Ecosovia Mose. Yaka and Ugabita, the window, Aposovio. Two amuse it and stress. Now, two amuse it and Namiak and Bingi, it is Lawan, it was stress. I say, mate. We thank you for taking care of your parents. Na mutumio wa mwona anaye musubie na ake ndwa muno ginanda teka ya mudia. That's why he fought so long and fought so hard to remain alive. Patron, na ndwa langi mwokie. Te, na siya teitatu si aggressive na kwa keta kwa ana. Na nengi tile ya umuya. Mwe ya mwe kenesa na iti umu siya nau na tiasia. Buke dewe na kwima kia gaya kakusobe Magma, and given one Galengi vote. Anyway, and get it under
No, la want them about you know, I can't handle. Make you, Yaka Ming, no. Bio. And I'm watching what you're done with the antibu up on the Kuma Mu and Bakabot Akonet or Timu, you never mean no. No, Tatimo, I love the Timu. If they are going to go net, Yano Gunet and Pokano Gunet, now one get that on Nibia as I name what, not I, to come on as the 11. Ando, I am a Miano, Mammy, no. Kene Geba Asma, eh? Asma Nabza. Oh, Asma Nabza is in those syllables, no, here to Kilana. Aya, and marketing team. Eh, Mumaka de Ajo. Asa, Emma Kwan Yuma, Mumaka de Ajo. Asma and marketing, what do you market? Pambas, Nazabune. Why are you sad? When all of my family need money, and why? Chungaji njoo, kuna wachungaji wengine hapa uweze kupata kiti. Ashba and marketing team, na kwa sababu ile vitu yenu tunanunuaga hata bila marketing. Kweli picha na mwende mkae tu. Utakosa kununua pamba azuvanye nini? Hakuna nepi, lazima ununue. So kazi yenu imejimarket. Makueni teachers wametoka hapa. Thank you very much. Saint Anne, Justa. St. Anne, Shrine Tree, Kosewe Women, Kanani. St. Anne. Wametoka hapa? Ima kuna visa? Oh. Yuzi ya ziambo siye bako. Ina mwona hiku na visa kanawe. Ewa mwona ingi owe ya mwona ania wu. Kosewe Women, Shrine Tree, Musandukuni. Kini kima chukite? Kasowe. Oh, tiko sewe. Iba ntisa kalihuta adilo bi ka African to akosewe ko ndona ata ko. Kune kasowe. Kasowe. Musandukune. Ni njengo inje. Ni njengo inje. Ani. Nzi ya gumu zote zio ya mushu. Ndwae ngo twae mbone ngone. Walk and walk. How did you ever have a condition? You can get on inch and go inch. I will go and look at a walk and walk and go kill you. What and go quat? Which I'm going to do in Brazil as I would need to do it again. Do and become wicked. The changuich Musandone. Niche, nicho ki, dani mundu, aya mo muinja, nini mo muinja. Shine, sir. Kalo kita beja dia tu kita, wanga utwa, ni kibu, wanga kuika. Right. Shine, Shine Tree. Isiwa. Iko wapi? Okay, pale kuna shrine ndio mnatoka hapo. Sawa. Shrine Tree Chaimoto Self Help Group. Chaimoto akijai poa mpaka leo eh? Eh? Okay. Chaimoto musandukuni wamekuja. Women without limits, yes. Women without limits. You limit them and you are in for a very rude shock. They are not limited. E musandu kuni ndukuna misa. In fact, Reverend Mabui, Pazinaenda, coming very few years to come, eh? I'm foreseeing something. Tukua tunakuja kwa mazishi. Hizi group zote tunasoma na zinapigiwa makofi. Na tunahubiriwa. Acha utaona tu. That's yeah. Aya. Women without limits. Yeah. Kekai, kama nikikamba ingekuwa tuwe, this yo wewe. Yani,
women without limits. To this your way. That's a translation of women without limits. Adai kubanda munda eba na gina kede. Kegeva. Chaimoto. Kya abo anga? Okay. Chaimoto. And then the last, but not least, Masago Digital. Na hao ndio watazungumzia grupu zote zile zimepitia hapa. Hao ndio watazungumza on behalf of all groups. Masago Digital. Tuko and Junior are members of this group. So can you pale karibu na sasa ukienda hivyo wanajua ule ataongea. Peleka microphone huko mbele utaona tu mtu atachukua. Siwa mutumia mwangangi ama ujembe wenyu ni Masako Digital Group alatumba na tui bakumi maneli na tui doana itu support ya chadicha mudemba tau na Mr. Mutuko ni member kuhu twaete na junior twaete ukia kisio witu usie neu na tui mwangai amu nengevina na aondo mwe kala atene mwe kala yogo na ndetwesu ne yoto hukuma na yoba ivye amduma digital nika nato tuungie ondo akamba me kala atene akamba tene alamu tesi akamba me kala amena kikio changai akamba me kala amenda nite na mukamba watene ala kuota kwa nimesi mukamba ndai sula. Sula siya uma kundubungi. Yala mesika natene Masako ya kwa. Sio siya isia. No. Ini mukamba ndai ya kuwendo isu. Ya kuwa wana ambele. Na nwangi. Mukamba ai waki wango cheo lumu no. Mabia la makite. Miss Nyumba siya. Ukamba siyo onde. Masawa. Na nduma umete kuo ya makoyone. Niguwa kanati uwe. Eh. Rameta ambinywa. Nisiyo siya nza, siya sama mabia. Kwa u, ibi ndani je, tuika lei na kika lochuchu. Mutubia wazo medie so mwenene muno. Tuika lei, undu tuika la atene. Natumba ande undu, mukamba, ukusioka. Amba teki wango che ulu, au umebala waitene. Na mukamba watene. Niwe mungei, ai katika alamo kitie, wayadhi wa andino, na ndai na wia. Sika ale wa mwui. Uyenda ayenda ubenwa watungi iwe ni mulinge mukamba na andu ala maingumba usiatene maendieva akamba tukite uchanguzi na ni mwana siasa nitawasusa ni wa Musyoka tukite uchanguzi na tuenda tutungie mukamba kiwango kila waitene tuweka la outside serikali tuweka la ndini wa serikali na andu ala meumwite ipela. Maya ndapi kale opposition leyai. Tui kale tulikwei serikali ni. Ila yukite. Nika ndapi ya matunda ma serikali. Anu alame iti ya kivila takwa. Neva ni mutu wa utewa wa serikali muika mguni ya kura. Tuma andai unu tulika serikali ni. Masako Digital mena musimamu. Na nisore nunu wa unene siyasa. Lakini niendao kuisila vuvu. Nika namu ukamba dignity yake isioke. Masako yesa utika capital ya Kenya. But what happened? Tuwa benwa. Tuenda tu kite. Tabalame eva bayu kite wa. Nyenge eva mo. Nika natu like silikali ni. Tuta ukia kendo. Nangaiya itu tenye na itu adhi. Reverend Malulu inipole. Na pastor siya langi. Ngai. Ngai ni museo. Nangai nugu tuende ya useo. No hivye tuitu ngane. Tina. Kwa u. Osa inge visi ya Masako Digital
Nangaya muadi mumuno kete kizio. Tika la tene. Tika la tene. Naibu. Kire chama. Kwa nini ndoa na nazi? Asandi. Zije diende toke ngano. Diende gara. Asana takidali nundwa. Nje kibila kiko. Etia cha governor. Anisia mundu wito anzio kwa wacha. Kiti Afrika le sikali ni. Ayo meze hii bahabe sikali. Na ya dhatu ya sikali ni. Na we nilika dhatu hiti kama tumewe na utadiyo monde. So hili sikali ya Kenya. Nepau na pae pange ukona. Endo kwa sende tu yusi ya kuwa andika. Malo andika hasi endo. Na yukonza uye ungu abilo. Na aga astuwe mgolia. Yandina aweta mundo. I say Kenya because of the sun. Kill me. Organizing committee. Na maraviki mamu. Tuko maguma masako. Kaila. Alamu na WhatsApp. Wakala wesa siligane. Iti anda toke angalu. Weli liga no mone. Te iti kamu tumeo. Na kuiye. Kikito kena masako. Masako masako. Akama mweseo. Akama mweseo. Mweseo ingi. Esune yo silikale. Wome ya nisi alo. Aya, WhatsApp group, alamu na WhatsApp group, mwuzi uke, na organize group. Ditami, lewa ditami, lama oneni. Ewe se, usuwe oni yagwa. Ola akwe ya go. Ende teko mani yawa, amu yu wake, na doke na mwetu wa mtu kwa yitu wa, nga ulika niya motu beno. Sanga, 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 jesi, ndi ande doke ngangu. Kauna muda vya ndo keke baba yake azi mzia kumbe ule obanda kio kaiye baba ingane aya ni mwala mwana naomba nizie mbesa WhatsApp ne thank you very much zioka eh sandi masinga millennium musio kito ni chengo Irene kavo Mutuko, Mutie, Madushi, thank you very much. Kazi mzuri, Molu, Wakili, Kaishi, Seth, Kemeu. Oh, ambia niya na Raila. 1990, ano makuwe tia. Mwaka wawe mwaka wata wa ati ya mwango iye. Eh, enu. Eh, enu. Mwaka wama iye. Eh, nangi, komiti ni nene. Zioka, zioka eh. Nakau ni nana ni lembang wang lagi ni siokan nene lah bau. Tapi ubung gunge nene dah tengku muda yang siokan nene. Dia kerok yang kan. Kita yang siokan. Mui ni museo. Babi down de. Aman komiti lambi ni sini aku mikir nunda. Kita ni siuyo. Kita ni kita nunda WhatsApp. Bahasa aku. Na kita ni siu tu kuna junior. Kita tu nasemba. Kita mana cuma. Na mwe indea siatuwe ya nala mekuwe ya na tuichana nala tuuta meotana kwa family ya Mutuko na junior tuendaye tokio kisewitu otwisi mzewe ni wami na savali ya ke niweba nkwewa ndubalaba sewalawe mandhi ye the question is hithi tuati wata na tuivangite hata indaye tuomwana mwini nundu hini sibabe ya nduingi munoma matisaku town chako central ward Dr. Susan Asia we eti ya kivila cha governor lakini eti siya mundungi. Nye eti ya kivila cha MCA na ninyi nguye eti siya.
cha Machakos Central Ward. Kwa wala makuna kuhula, yetu yo the right forum, yetu ukoma na tupige siyasa ya kwetu. Asanteni, Mungu wa wabariki. Asante. Family manai na WhatsApp, yoa family. Ati mwagilishi ya baba makazi, indagini bayo kolona echa. Ubongonge ne mugenga. Nimuta biyo kwe liungi. Akawala ka, akadwika MC ya masaku Central. Endo kani kolona ne kazi mzi ya MC yola yiboyu, akoma masaku na ripote ya maguwene. Zee molwa. Ngunga, edha hapa, orefu. Hukwe loo mola mbaite, hukwe mkutuja endiba. Kati ona, yoye ndina nguyu, on a very serious note, millennium. Kwa kuyo wende ya wiso kone, wila ona murefu. Oni waiye. Kose yeba, biji kose hapa mji. Family WhatsApp. Bas, family WhatsApp, mutapigwa picha tu. Apart from daktari wambaye meongea na nziokawa angondi MCA, ula ugeita masaku Central. Pape mundungi, eka mweshimu wangunga, ukuenda kirila, kia usakuwa. Kuma MCA mpaka president, ona masaku golf club kwe chama kibula unji waboji, kwa usi ya maimbinge. Pe mundu bawa kuenda kibila. Ipe mundu kula unji kibila. Pati. Aye. Asante. Ndaba hii mundu kuenda hii. Nikuka keja kuna unabagi ina competition. Unabagi loge loge ya thani. Asante. Asante family WhatsApp. Bas. Mitikili hini nenge mweshimi wa ngunga, mweshimi wa wenyu, mumu sakuite. Mwana, ayete pole siyake. Ndiye nda ngunga unje makupi na hako. Nundu, uwea sende zikuwa full stop. Ndaba haya, ndiye nda ndo asa wakuna hapa. Ana anuma kuwagi ya ama huu. Nungunde hiku wagi. Kita ugota ni hakuki sepende kwa. Ngunga na huwa sabe. Ngunga, mulu, ndo asini menda hako kupina hapa. Thank you. Mwenye ni musio. Mwabi inaonde. Na santi kwa mwana superstar na sie eka ini ete pole siya kwa nakwa kwa msi uwa mzee na ndiyase ni pole kwa family nondo otiwa ni mzee na onde makisio na friends yala onde mwakia kuma kundu na kundu uwemu ya kia kisie nondo achatikicho mwondi u ini sika na of course ondo anuma weta mbeni kikuki dhwa kio na challenge lakini ajote dhwa watikia tele any other time choka kitha ajote dhwa unodo ta manie na ta telemwe kiku na ta kimania nuki dha vinda ipi ina mbobika lakini yoka tika chetela uu mwezo mbani sikiku tina ebandu wange na father na atu ya ita amina matiko asu kwa uti nuka ina esa tikezo mbani siya matiko maitu uu mwambie banga kutu mbaba tikezo mbani siya matiko maitu soni anda asia kwa Paul na friends amina wa family enu poleni sana Paul da so maana ke na pasta kedwa ila mema migration meba kedwa ni boyunye na dana manene anondo na kecha was time nye na munene yake na therefore nye na dana nena size kuna na department is kuna nda asia therefore kala mo gejonde program yedede na sana ndiye ndo miananga na one na isindu isia nenwa lakini kwa asia tu mwezi 2022 no ibinda asia za nengi kwa ukila mwende zumbanie yana kidio kula tete tio ready lakini saa hizi ya bikazi ya umandala melika ibela na isu tika kumani ya white na yema wanga angi nikienda te eleanwe hundu tikuika lakini kila ndo mamudhija tafadhali tani mwono musa kwe kisiyo neke tafadhali enendo unena nienda te kune siya za siya mugu tafadhalini nienda te kune siya siya une wandundaya andu wawandela mekwenda kibela ona kethanu kwenda tafadhali enda wepuke lakini tuwa katu sanifishe luga zitu Kenawe zedi wana madhikoni. Wana matukwa ilo wana tipa tuwane na makanisani. Kana madhikoni. Tipa tuwa luga. Luga ilati utuwa madhikoni. Nisa edhe saingini ya kinangando. Lama atiwa. Nasinusia ya mdembozi. Nisa edhe ya. Iti endo watu wa miyana. Lakini tuke edhe wa mkwana. Tiyo tine wa miyana. Une wa mkuli alame eche ibila. Itu kia nisi ina wasi wa ngunga. Ni asi ati ili tupeane eshima. Ilati eche ibila. Na andu ti india. Andu niwe mwanobiu. Andu niwe na medha amewe. Maka kuna kula kuyana na kenda yao. Yo, ni unfortunate tia kuzi hata lozi ya maku yana. Oza kathongi kapu yana. Siya maku yana. Siya maku yana. Nye ni kibela ni jiche kibela. Tabu nzi ya mbunge ya masa kuzi. Tupala ni dhwane na kulana atupina ando ala maeri yeno. Oko mwota biyo kilangu yeti ya. Lakini mwono mwono ndia ndakua mwono inene wa MC wa mwa. Thank you.
mama ayu ni wa public speaking na kulekia point ya ndone ndie na mtu bega ngwe tia ene muze ya mungu ngoko mtu bega ngwe na na muno muno ndie na numa unene omsi ya mwa ko tutule angeria mwa ini museo mabinda onde na kwa tole tu ya ngonga na kwa tuikata yunu tegara zanti I am alone with Angonga, whatever, number pastor. And Mazia Maka be full, where they are the other Zim was on a Maganiza and Martin, the man and it. You went by to a kind of Mutabia? Nyen, Gaba Kunea, you went to Kunavale, you told you about what you are, you know, the man. Mazia Matangala Panka Beki, I'm on the chosen to look. Akina mundu kumwandia ndo MCO inaena ni wenda mundu so boss tani gonga zino MC akwa kwa iku yapota ano MC akwa anya ko ndina wataka na inga akina lelo ne nukete pota nyo na ngale ukuri ya kusi ndo inge na akindo kaka tu mane ne nuka la mi mbaka numba mabatani na mbakwe kwa no ngale zinde yu ke uri kwa tu mane mwaka ajone Kadistance kangi na geto kane no na kamo kina geto. Nae, kutilangubetiye. Gonga no dingezi o galami ba o nda no kiu kiu baale. Tekalai ondo Asante. Order. Order. Thank you very much. Asante anenye lamwa nena. Nena da kikunikita wa neema sisters. Mena wa. By the way, pe mundu a leo nena siadhini. Uenda ukoma ayume bula. Ayona ta microphone. Uweta ambe. Uzi ni aziambati ya nena. Eu kwa joke. Uwanza mwano su nena. Uweta kele ebo. Uweta katatunu. Neema. Neema. Before, no problem. What's the name of him? We move to Assistant Chief, I'm an administration. I'm wish of the Musa after the crisis. So, Nema Nema, DJ, Konai. It functions are none to the Malaysia. I call you later, let's all him. Do you some ones and the other? To me, Nana. Chakutu, my inisina. Hila damu ya Yesu Sina wema wa kutosha Kwake Yesu nasimama Ndiye mwamba ni salama Karibuni Ndiye Asafu Aya Muziki wa Hallelujah Choir ya kanisa la mlima wa ibada Chelembu Machakos Biblia katika kitabu cha Waebrania 13:8 inatuambia ya kwamba Yesu Kristo ni yeye yule jana leo na hata milele kwa sababu Yesu abadiliki utabadilikiwa utainuliwa utaponywa na utabadilishwa na hizi nyimbo kwa utukufu wa Mungu amen
Very uplifting peace. Administration, Assistant Chief, my Chief. Now, Chief Assistant Chief Yuko. Karibu sana chief ili utupe basi chief utazungumza kwa niaba ya administrators wengine wote. Ni no van a tener mandua
Nabani na feeling that it's better. Anima account government. And even though my woman or dead, yeah, when and they keep to an opening and a bottle, monsieur. I feel like in the Motangazi. I'm going to go to the band, Makenda Vota. Matuku Mangalina, Omo Yu, Makenda Kitanga, Matuku Mangalina, Makenda Paki Moto, Matuku Mangalina, and the Makenda Kitin. In the way, Nakan, the band, Kanamon, and the band, Menda Mainanga Namo Alamo and Alamando and Jesapula. The moment of my idioka, Matuku Mangalina, Naraku. Make a dinner, and no Gumaranga, the Madame of Papo, no CEO, and they never sent. Sand the chief. Razi Chief Makovi. Chief Makuma 2020 at a vaccine, Yoka Tangas, it on a tangas on night. Kakan on a lama to on the vaccine by a COVID. A line of vaccine will go on a booster near and there, a lot on Yen and a booster out on your last week. Well, on the vaccine will go, and they passed on the Gumbo. Yangi, Mubango, and you more. Kadamus, yes, I'm not on your mono taker. Oh, Mosia Montrega. What can I not on you? What about the naked? Nina, in your two, but it's let me tell you, all on what you're making, okay? Yeah, no, you see. Come when I take yes, you know, again, the number one pastor, and Ramat had on the vaccine, the moment to take yes, countries have removed these things and moved on. Now, Pepper's Asia and Gue, Nigeria, Okamana, Mondo, Aja, Okay, Asia, men of the Nagandana, who? When you have a Mongolo, I will never see what I have been. And I'm on the vaccine. Countries have moved on, economies are being opened. Like you know, now you want to know where? Let me ask you, Pastor. Anyways, come on, while you get a school today, Pastor. Was on Mambaga standard? Kuma 7 Waiba. Was on Miagana? Assume Miagana. 7 plus 4? 11. What's on Miagana? Is Williana? A Hekumabu? Abiokuma. Kumiaka 14, Ekelasin, Kalani. Kangoni. Molu was some primary Yagiana. What's that second of the Yana? Enna, Esuiana. Even Wadi Elevo, Yagiana. Yagiana 13. Wadi University, Yagiana. 3 years, Esuiana 16, 17. Wadi Kenya School of Law, Yagiana. Sa, Oena 16, Eglasin, and no one point. No, and 18. Why understand that man was Yamka? Yeah, what did mean? Nenamo, what did mean? Zuni was 17. Only was 17 on 18 at your. We come around. I'm not going to vaccine.
My good friend, you took the program Mpaka Final Rights. God bless you. As you see, Pastor Julius Kioko. Oh, Lord, I'm going to go to the year. Master of ceremony, Marwane, sir. The Masame, the Mamma, sir. Nicolas, the Kumianzago. Wetter, the Sitrayaku, Neganisa, the way there. Nicanda, the way there. Our waiter, with Ekalandi. Nicanda, the attendant, the same. Sandy. Where Yesu atayiwe. Where Yesu asifiwe. Let our pastor Titus Madheka see you soon. Gai ni museo. Namabi mnaone. Reverend William Kimoyo Matolo. Ni sito ya hapa. Ni pastor kanisa ni wa S.K. Town. Pala ita wa All Souls Cathedral. Family eno na nyanya wa na tarabirambi siya kwa siya kanisa mwei amu kia kisie na imunenge binye Yesu natayewe together ni kwa masitu wa ito pasa shentu wa kata nimbu ya kanisa wa faith worship kasinga lakini naena kanisa pacha imoto na mwema pa Maya shirika maa kwa na tiana. Adhi muhimu no. Enwa, ni wa Kristo Yesu. Yaka hitu kitha ni mwe asio. Kitha ni wanze wei ni mwe asio. Ni msio, Reverend Charles Murisia. Huko mana na ee. Yaka hii, kaniza hitu wando mwe. Kwa Yesu. Hitu wa Pastor Elizabeth. Eyasi kwa kakai, eyasi ya alama tiye tuwe ni ashiriki maa kwa kai ande na umeka nesa. Mwia Yesu na atayue. Masi etwa ni Pastor Julius Nerere, eyasi kanani. Umba nwa Yesu Kristo mwia siyo. Mwia siyo ingi. Akwa ni msio ni kwa Pastor Janet David. Nidwa A.S.C. Apelia. Lisi ya kateka kai. Mwe inata iwe. Pastor Titus Kioko. A.S.C. Kimua. Kainamu adime. Mwe inata iwe. Mwe Yesu inata iwe. Na akwa ni towa Pastor Francis Kioko. Nena andavu ministry. Ne ungua hapa. Pastor Boniface.
Muye inata iwe. Isitwa ni Pastor Marieta Mwania, ni mutangie Kristo ni mwe wadhai wakwa. Nitava na siyakanisa ni ya esi usini. Haituwa di mweba mweni mwe. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Majina naitwa Richard Mutuku, niko katika Kai RGC. Barikiweni sana. Sitwa ni ya Yesu Kristo mwiasio. Hapa ni Musio and Indo wa John here is Indo Mwini. Thank you. Uhuru wa Yesu. Hallelujah. Ah, isiro ni Pastor Rastas Mutesia. Nito kumanana. The Reference Church International. Kumakuwe ya se mtamuka. Kaina mwikenesa. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Salimiane wani. Bwana Yesu asifiwe. Nito wa ana malului. Na nituku maandisi si ya kithini. Ekanisa ni si chunguni. Ni musi. Na nituku ya kiwani. Rosi angani. Ateo Yesu. Ateo Yesu ingi. Kwa masitwa. Nito wa Pastor Jacqueline. AIC Kimua. Kana mukethi ndayane Yesu a Kristo yendo mwiaseo mweni museo amabi ndaonde na kwanita wa Reverend Mutunga kana bon gumana sosi lama kisioki mambita bon ita wa Reverend Mutunga no bon Yesu na mwadime na ndo mamusi mwikia kika ita samana wenda tukitha nyesi twani nene ya mwi wetu Yesu Kristo mweni museo Mabi nda honde kwa diolai pakupe na kuno imo koli ya yombani itia tondu wako kwa mwe witu Yesu Kristo. Mwende te Yesu Kristo tamu ina mutangi wadhai wakwa anombe kita na sana nonde dheti. Yohana kingu chakatatu wa mwiso wa miyango ya tatu wa dandatu. Mwende kwa miasio lawe na mwana lote na lote mwete kile tuwa mwana ndae na dhayo. Indi ulo kumwete kila mwana na dhayo na ena uwe kwa wingi tatewe Yesu. Kudhatu angaiwe yolo waku watamwete kile te Yesu kutha kumei na mutangi wadhai waku. Nebi nda yaku yaku yombanya na kumwete la Yesu. Kwa mwete la Yesu, kwa yombaneti kwa wadhi unaolonga luna kia kaa kwa wadhima na kaa kika nesa. Ita wa Emmanuel Keyo, hito ne pandu heta wa hea sika lulu ene. Disi ito heta wa hea sika lulu ene. Loko church ne hea sika lulu ene. Lakine kwe bindane dee, kwa Kenya Israel, school weta wa UBC, pendeena kusoma, Kwa bindane, hini shirikia, ya zika na hana. Ni Yesu wa mwadhi mwana imwe kanesa. Ni asia kwa butabika, tuende tenesa. Nda usoma, nenda nasia, nengu watabia teba. Kuna matabania ya seki luchanana ya asia. Na hindi naona, naona aladho ku na madhi kwa. Na madhi kwa ndi, na moka madhi koni, na alame kie useo, mauma, pando badeu, na mola. Chadiki nga inuwezi maandu kwa mwasia, tabani isi, na nona andu moka madhi koni. Kunia mutabani ya kilungucha nanya, sali wa kumi. Nanona aladhu kumadhikwa, nanona aladhu unaomekata, madhikwa, nalame kiyoseo. Chichade ni keiliu, chichade ni keiliu, yanda utumwa wote mbe wake, jinena ukose wake ni, nondo netha na netha ya kanisa ni ya katika kai, pala ni, ni asia, ni mwumia, unene ganite no kilungu chake cha 10 na masema iwambe pamoja inanga na kati na ika la mosi embe pasta yue na mimi na pe ndonge kamwa yo longe na ulanga iwe ko gwanisha nunenda kumenya kana pe ndwende kanisani nikenda tu na kudhukuma ona yo ba mosi
malika naone make moku anai kwenda kuthuku mangai ndanayo ndunge unaende na wangoni yake nilika na mnoma ingulia pastor bege nikoto manda like tu ne yuyu ne ilio na mweke da kibono ngutabie kine ni kuchona mwe Yesu natayo kote tende ni watade ni changu mbao na mwikeyo jiku ya utaba ni obo msio mwikalibweke suya ni ocha atakandisi ya mwikeyo kwanzia ya kuthuku mangai ena vina natena chao natena vina kundi asia na kukwate labau ilate onala membe waitu maimi na dhayo wo onokune wo meonzu ona meonzu maithuku mangai ona mena vina maithuku mangai na hiyo mina dhayo wake ithuku mangai tosa angela kanyo nondo tiyate ya makina maala maendie mbe waitu ndino wa mwekeo mwa Yesu natayo dia siangai na mutethie na ibikia kumweka nesa na ndukaye kale ya mondo tayo mutangie bakube siyasioka mukuli ya ende yata na nusuani ya undu wa dhayo wake na wa mutabi obowe na ale ya kwetekela na wa mutabi chao na wa mutabi obo chake lendi mena ni asia chepo ya ndi ya ito ndino yombi wone ngai andu ne mangai esi kale ya ngai ngai ya nengai andu kila menda mose yos samari andu mediwe maenda mosumbe na ngai ya mea ngai ya Yoshua ngai ya samari endo nengi andu kila mekwenda ndo na ngula mikata yukatikata watu na ngwa watela ulaweza kuwagine MP kana ozala kana omosumbe kana ongavana na kine ndo na siya itia Samueli yone ngai enda wike undo mikata mekwenda gaide dhana makana ya maingi kwa utamwita kwa mboya akatunenge andu asio makutongwesia na makutuma ndi yaito ida ina mugo wewe tiko na maondo maito tena dena Jambo la kwanza, napenda kushukuru Mungu kwa nafasi hii katika boma hii ya mwisho wake. Ningependa kushukuru Mungu sana kwa nafasi hii. Asante mchungaji kwa nafasi hii. Ningependa kuwasalimia nyote katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Majina ni Samuel Malului. Hawa ni watu wa boma yetu. Na zaidi ya hayo, kuna mambo makuu Mungu ametenda katika boma hii. Ndugu yangu huyu John amelala hapa na mke wake. Waliniita tu, wakaniambia mchungaji, utatuunganisha harusi yetu. Na hawa ndiyo niliunganisha wakiwa na miaka mingi. Tangu nianze kuunganisha maharusi. Kuna wengine niliunganisha kule Msakwani miaka kama 80 hivi. Lakini hawa, mzee huyu, mcha Mungu huyu, na ninashukuru Mungu na familia yake. Wamefuata nyayo. Wacheni niwaambie ya kwamba tuko na shida. Na wazee wengine. Mzee mmoja alikuja nyumbani saa 12. Watoto wakapika nduru. Mama akatoka si yeye alikuwa jikoni akiuliza watoto pengine alijua kuna shida inaendelea. Ni nini? Ni nini? Watoto wakamwambia na sauti ya ajabu. Si unaona baba anakuja saa 12 leo? Mchana, sini huyu. Kwa nini walisema hivyo? Alikuwa anakuja usiku watoto wakiwa wamekula na wamelala.
anaamuka mapema anaenda kwa kazi bila kuonana na watoto. Na mtu wa jinsi hiyo familia yake inakaa na shida wakati wote. Wasee, mfike nyumbani mapema muonekane na watoto wenu na wanjukuu. Sasa mimi niko na 10 wanjukuu. Ine 10 onangaiko kwa kagweni, pia ndume utiwa. Kuna watu wataendeleza jina la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mzee huyu alikuwa mtu wa amani na mnyenyekevu. Ndio mzee wa ajabu. Ile maneno mlisikia hapa iko ndani ya mioyo ya hao watoto. Wacha hiyo neema ya Mungu kutoka kwa baba iwatoshe. Bwana asifiwe sana. Mmetunza mzee vizuri. Kwa hali na nabadini, mzee hainge mekilia maa kwa tuenda kitali baake hoyo haiwe ninza. Na mzee akifa unakuja kumuletea suti. Ningekuwa mchungaji wako nikiona hujamuletea chakula. Na niko hapo, unuletea suti. Wasiki, hiyo niko na baraka. Akienda ndo nalete suti. Ndadi kwa unaibaiti nza. Ulikuwa. Aleluya. Yesi wasi wakufe tukiwa hai. Kutasi. Zimati. Ia. Weka lahameo zimati. Weka kawa zimati no ukwendo. Aleluya. Ukitaa ukiwa zimati undo kwa nanu. Ekili wana tubuletu waka. Nga kwa temuseo. Anzia ya kase kasi otake. Kase kaisi awa mudembosu. Watu awasaliwe jizi hiyo. Haleluya. Hii dunia iko na watu wanafanya mahesabu mbaya. Pastor meka ama sabu. Awajui kufanya mahesabu. Hiyo sio neno. Nilikuwa natafuta njia ya kujipanga ni kuone. Nisome mustari. Pastor, asante. Umetuongoza vizuri, ndugu yangu. Na no ubi gabumbi kete no ibe tuka. Nilianza kuhubiri nikiwa full time pastor 1979. Ndio nilianza kuhubiri nikiwa full time pastor. Na nilianza kazi ya umishonari sehemu za Taita. Kafanya miaka 20. Hii Karekakai AIC ilikuwa pale chini kwa boma ya ng'ombe. Mungu alinituma hapo tukahama tukaenda mahali hiko. Nda uyandao manono ndoku mangi itoka uchua basi. Nasoma mstari moja Ufunuo 20. Nitasoma tu kikamba alafu nitaongea Kiswahili. Kiswahili. Na naona kwa nene nani ni maungeme mbe wake bila chuche uchi. Na mabuku mabuwenwa na ibu kujingi ya buwenwa. Na joni ibu kuja layo. Na ala kuma asilelwa na maundu ala maandiki ito mabukuni asu. Kuya na meko mo. Na ukanga wa umi aku ala maindini wago. Na kiku na bandu wala mabeba ma. Aku meka la asia umi aku ala maindini wasio. Na masilule kila mundu kuya nana. Na chao meko make. Na kikuna wala mabeba malaku, meka laasie kwe yani ya mwaki. Kini cho kikucha keli, na cho ni iya ya mwaki. Na hithi wa mundu ona wipa alea kuoneka andi kitwe, ibukuni yadhai, niwe kiwe iya ni ya mwaki. Eta wibusomu, kama wewe umesomu. Na kama wewe unaweza kuelewa na hiyo lugha. Ati ya kwamba, fitabu
vitavu itafunguliwa. Hawa watu, ile vyama ulikuwa nasikia watu, mimi ni wakutoka msandukuni. Aya, kauka angi wewe, ile ingini ulisikia, taimoto. Huyo mtu lazima awe katika record. Awezi kuwa member kwa hawa watu akiwa yuko kwa record. Hawa watu wanafanya kazi na records. Kwa hivyo, hii maisha mnaona tunakaa. Tutaingia mbinguni kupitia kwa records. Ambazo zimewekwa. Bwana Yesu asifiwe. Na nimesikia ati ya kwamba mtu akikosa kuona ameandikwa kwenye hiyo kitabu cha uzima. Cha hawa watu wameokoka. Ajue ametupwa motoni. In other words, there is no way you can ask any question. Ukikosa kusikia, funga macho na uende kwa na basi tegambu tabia. Ukikosa kuniona kule, usiulize. Ukikosa kuniona kwa record ya uzima, kwenye hiyo kitabu cha uzima, usiulize. Unajua kiko ile mlango wa nyuma. Nikisaka na kulia machozi. Kwa hivyo, nataka kuongea ya kwamba, wakati huu tunaongojea Yesu. Uchukue nafasi, ujiandikishe katika kitabu cha uzima. Na unajiandikisha kwa njia ya kukiri Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako. Ukikiri Yesu, automatically jina lako linaandikwa kwenye hiyo kitabu cha uzima. Na utalisikia nikisoma. Ukikosa kulisikia. Ningo na imu mbisa. Mtu ngangibela alame bawe tinanga. Na amwe masu ngangu. Andwani mambi yako vya isuwa. Utumi omwe. Adi ya mbakiki la wachuma. Ayu basi tabethena omwe asya. Mungo na ayu mbulo wachuma. Kila mudena. Asya kwa atu hende ito kwa ni mutumi osuwe na zena munene. Au mbulo hao. Kila wachuma zena usunduwa mweme iye. Yani mse alikuwa na kipu kila Jumapili. Basi takasema na wasaya wataenda kuangalia. Walipofika. Walisikia hao tikijana akaambiwa angalia ni nani. Akaambiwa ni mchungaji na wasaya akawaambia. Wambia wakuja tu. Ile njiwe ya kutengeneza tumbako ilikuwa imetoka kwa njiko. Ikiwa na ile moto yote. Akakalia akawaambia karibuni. Unajua sasa fanya hayo mahesabu. Wacha niendelee na neno. Basi. Hizi vitabu. Vitafunguliwa. Wapendwa. Wacha ni kuambia maneno machache hapa. The books will be opened. The book of life, which contains the names of who trusted Jesus and God saved. These books contains records for everyone, good or evil. Jesus will look how we handle gifts, opportunities, and responsibilities. Note this. One day, books will be opened. Uyue siku moja, isi vitavu vitafunguli. Record ya uyu mzee is very clear. Nemwezi, anumake wa mabibu, onala maboya hai kaniza, animata humaza kilungu, wenobeta. Safungu la kumi wale wanatoa kama huyu mzee sikisoma katika kanisa utaonekana katika record unatoa fungu la kumi ingawaje mzee alikuwa hawezi kutembea kijijini kuhubiri injili tunahubiri injili hata kwa kutoa sadaka na mtu mwingine ako na nguvu anatembea vijijini anahubiri injili. Sitwa ya kwa hivyo ifukuni ya dhayu. Sitwa ya kwa hivyo
chitwa ya kwa yivo gari no andikite ifukuni adhayu chitwa ya kwa yivo jina lako hiko wacha kukaa hii dunia ukiona uko na miaka mingi ya kukaa badilisha maisha yako mpendo nilienda kuhubiri Taita nikakaa miaka 15 kuna mzee nilikuta kijijini akiwa bado hajajipanga nikamuuliza mzee usi umeanza kuseka utaoa nini aniambia nitalete msichana hivi karibuni wacha nikwambie mzee aliharibu wakati mpaka alikuja kuoa akiwa mzee asiasia sionzi which utaachana konsi ndo siamu ndugu hivi ukimalizwa ni dhambi na ukioa utakuja kuzaa watoto ambao ni walemavu huyu mzee alizaa watoto siyuli mbili na siku ikafika hao watoto wakawa wana afya wakafa wote ule mama akafa hata naye akafa angalia record zako vile zilivyo za maisha kama wewe ni mzee mimi tunza uzee wako ikoti na wenga yase huyo huyo safari akuwevyuka mbolua duati chao tunza maisha yako kama huyu mzee 95 years huwezi kufika ukiwa mtu wa kolokolo ndo wa kolokolo ndani na miaka na mwana umi yani ambia pia hivi tikila kona saku uya kuya kode kana imbosi atubesa nundu aita tu eso bika timu ATM avia ke aya natumwe please consult the manager consult kidio majunundu ni wasomi amanda ha hiki tulakwa sababu ndunika lana ke wa miesili no tengo iye tu there na kanyu ni uge kwake lake betinati ni ndia timu ni ngita mushi Enwe betike ya mwadi mwe matei ya ume tutai. Paku nange ya kamoko. Pige wa kina mama makofu. Wa mama ni wafumilivu wacheni ni wambie. Wa mama Mungu awabariki. Na no mama ndi wao walienda kufariki Yesu. Wanaona wako hapo kama Petero. Bila kuona siwezi kusandiki mpaka nione. Unaangalia wote. Wodi watu wakienda ukajua ya kwamba uko kwa njia ukajiandaa tiandikishe kwenye kitabu cha uzima. Nemi wanake ni wa tinundu wenyu mno. Kijana na wahurumia sana na wasichana. Unaona msichana amesoma. Na anaharibiwa maisha na mjinga. Amekula miraa mpaka ate ada akiwa nyumbani ajui yako na watoto anatupa ile takataka hapo ajui nyumba ni ya kutunza awe jumu ndo asomi wa vika form 6 huyo kotoa waendia tesu unakuja kusubaishwa na mtu na huyu na ukiongea naye ukimwambia hii ni tabia gani nitakuralua mpaka kila mtu ajue kwa kijiji mimi ndio mwenye boma hii chunga maisha yako Asante, na wazee wale tuko hapa, tuko na mali. Wacheni kuweka mali, unanyima mtoto, baka anasoma, anaoa, akona mtoto, na ajapewa sehemu yake, afanye establish. Unaongojia kumbatia lidu, wakati anaanza kuzeka. Patia watoto akia, anamuja, tafutia watoto, kasiliwe sana. Wewe ukipata mali, kama ni mzazi, kawea mtoto wako. Na yeye mtoto wako aende atafutie wale watoto wake. Na wewe usiongojee hii ya papa waambie nimefanya shughuli sana nikawatafutia hii mali. Na ndiki ndu wa mali. Haleluya. Tafuta. Wasee tuachilie mali. Huyu mzee nashukuru Mungu. Papa hika anakati uthini ya gange ba. Nide. Hakuna. Hea wamu tuku. Hakuna. Ona kile chaku. Mwana asoke ndota. Bukunwe. Ni mali yako wewe na
kiwe tikecha kujua mbilafti ndi so mwita hata wako ni mwita hapai kule wangu na mwita hapai huyu wako siyuyo na mwita na mnagani ndi usikia lo inakuwa pushed idari inasukumo siyu hallelujah huyu mzee ni shuja huyu nafuraya sana naomba kila mtu ajiandikishe kwenye kitabu cha uzima. Mzee ndo maona hawai tuni na bandu tu hivi ukiwa tu ndo waona ila ila kula si hisi yako kiu. Pea ndo mata serenda ona mena hivi. Kuna watu ambao hawezi kusarenda hata wakiwa kwa dhambi. Nilikuwa boy tukambiwa tuchakue watu. Kulikuwa na mzee mmoja alikuwa na suti na mbokoro. Akasimama na wengine. Sasa tukambiwa sasa simameni nyuma ya hao watu. Wacha ni kwa. Hii dunia ina watu ngumu. Mzee alikuwa na suti yake na mbokoro. Hata mke wake akusimama nyuma yake. Alisimama hivi watu wakiangalia ile leo mahali imefika mzee anafanya hivi hata akai anarudi anaangalia mbele kama dereva. Ni yeye na mbokora na suti. Lakini kuna uzuri wa huyu mzee. Haleluya. Acha nikwambie jambo moja. Alikuwa na msimamo. Alikuwa anahitaji hii kweli. Alikuwa anataka kuwa kiongozi. Kwa hivyo hakuserenda. Alikuwa na msimamo. Sijui kama uko na msimamo katika maisha yako. Jiandikishe kwenye record. Ujue siku moja vitabu vitafunguliwa. Kitabu cha uzima na vitabu vile vingine. Mtu ahukumiwe kulingana na matendo yake. Mbona ndiko za matendo mako? Haki mwanala mako. Na hii natumisa mwana andi kuna kamu nuka tanzebela. Kuna kasa unikenda wa sebela. Kati hacha munduka kila. Eta na hii nasitailishu. Tunyochonjo. Wedu wika alike ila alike. Ila alike ula kuhiki ya nechako. Iko la alike kwa. Kena kwa ina ime bitatu. Ongela. Kukemitina samso. Salso Solomon. Solomon ni aina ngini tafadhani. Kwa wiki itefa. Mano suko tate nisiwe. Ni utedi we yako akethi Yesu kuhati wa makanei maki. Makatezi uwea. Mungu akajui kajuni wa uvii ya ni amaki. Mano mwea indiwa oza chai na oza chai chai kwa hoteli. Akaweka sukari mpaka ile sukari. Atuwata kichiko ile sukari inashikana kama asali. Akamisa ni pesa mabi. Akaambiwa. Asi wanaandabia ni mbingi ni nae kuwa. Na kubota we. Tuandikishe majina. Tuachene na mambo ya usherati. Ni mbaya. Kwa rekodi hakuna usherati atatokea. Baye. Anduka ngwati cheka utu wa umaba. Ungule ni nai nangaiye ndi. Yeto ya angaiye ba. Kuika alika. Hau rekodi. Si angai si enda wala. Menenga nae. Na we sabithi ya wiki na Biblia ya sio ukijikuta umetenda dhambi, usikae kwa dhambi, utubu na kuwachi. Na kama saa hii kuna wanamuke wa watu umetua, nenda ukarudishe mara moja katika jina la Yesu Kristo. Na kama kuna msichana wa watu umefungia kwa lochi mwezi moja, nenda ukarudishe na urudishe na pesa za kumpanguza machozi. Mbozo. Na kama unajua utaenda, sio Mungu amenena. Isani we no mabasita. Mundu ndaboya mundu mukamboya kamina. Niwaambie otetema. Uitetema ya ichao. Ebe watangiri we Yesu. Poye akibedi. Boye ilele.
tenaka kuya kita bangu iwe banyoma baki thui habeka mutalo habeka mutalo keke iwe nkei haka kuya bauni babe kuma kwata uboye wailo boya pasta evadi weke iwe bukuni ya thai nesito ya kujivo wailo poya ekangu tabie kidunekie ekangu tabie my example I'm going to tell you an example of Reverend Maluyi. Kuna kijihata nienda kuona mutomo. Na tukifika huko, askari wanakaa ile kanyumba hivi. Hii ni kapasia, askari moja. Hii ni kengine, askari mwingine. Na hii ni kapasia, askari mwingine. It is only the end. Yumu ndo abika kitanda kwa hake uwe wanga. Mtu akipika kwa kitanda yake, tanajua pili atajibanga. Na mimi mgeni. Yule kijana nilikuwa nikienda kuona, akaniambia wewe utalala kwa hii kapasia yangu. Nikamwambia ni sawa. Na nyingi langu ina noto wewe. Kile nataka ni usingizi mchungaji. Lakini jioni hawa wengine kila mtu akaleta wake. Haleluya. Kila mtu akaleta wake. Ni mwati tutu ikoma kila mungu aete wake. Kala kapasia nikao. Juba hano ije na atiwa na kapasia. Niwa uwa. Nika nani kiri kia wina. Haleluya. Wana asifuna sana. Ini nienda ukutabia. Kwa damu siya. Chowula koma. Ni musi. Niwa na koma nyeo. Kewa ya huo. There is no store. Tuku yangu. Nimelala. Mpaka asubuhi. Kile unaitisha Mungu ndicho anakupatia. Kimwambia Mungu akupatie usingizi, yeye ndiye upeana usingizi atakupatia. Nililala na hata sikuuliza hapo naendelea namna gani. That is none of my business. Actually, we kuna muteta. Tenela kwa 7 na mwi bwana MCA babe kiwata washo. Tuyao tuliona kwa sinema mwenda. Ende dia tawa 7 na. Ndio. Ya tawa 7 na kwa nani sema za 7. You ought to have a stand. Yule mtumishi akamwambia, naomba kitu kimoja. Wacha tuangalie hii mkuyu mwaka moja. Niwekee mbolea, nitunze, nimwagie maji. Ikizaa ni sawa. Ikikosa kuzaa, fanya nini? Kata. Let me tell you something. Mkuyu waekee wose. Kuna uzuri wa mkuyu. Why can't we matei? Now why can't we get to michao? Will you actually ili wanekane kama utatua matunda? Let me tell you this something. Something little. Lanyo kainu kanini we. Mbibu kisione sa. God does not let you live for nothing. Kainda kwekawi kalemana. God does not let anybody to live without doing something. God does not let you live for nothing. Kwa hivyo tunasema ya kwamba ukiona unaishi, you are living for a purpose. Pe kitumi, kila kitumi yewe kwa MCA. Kedha no kipila, na hiya unenge, fukuma. Nebe andu maingu ya, me kiela mi, enda wane mutua mungu,
chile ba we wa ja no ima ibu bwa ni chewe o ma ko de era ta ti na ti wala mi wala si viwe sana. There is a purpose for you to be alive today. Take it to me, get like it to me to wait. Can when they came away with it? Can I make you come again? Now I'll ask you when you want to back. God does not let you live for nothing. Okay, one on IC. There is a purpose for you to be alive today. And the number three, you and you nataka kunena kabisa. Wasting God's resources for nothing. Ula mkuyo wa anangaha maisha mana. Mutanga wa mwene mbesa mutukumi and the theory pai kindu kasa. Omo ni kuyandu wata etaye kindu musina wabi kwa yase ni nengele watungi inyaa kukime chichaku. Hole sana. Gwetele uno yuka kasa wiki wele. Na iya siolo tenda kutethia uyo na kuyate kai. Kuyale uu mieba. Na iya isi tukai sasi ayuti. There is no way. Wekainga yu kaenda hubo yete kundumu ya tui ya ama diko ta. Aka tui ya ila kukui wako kaka ya. Mdeno mwe ata imuni mai. Adi mati kwa ni hedi ya ima ya. Asi hila alusi yete na adela. Yiku wika ho. Adi hedi ya ima ya. Ndiya. Denu kakena ki. God does not let you live. So you are living for a purpose. Kumalulu yu ebo na obande kwa tangu ekanda kwa nanjobo. Pemo tena uki tena uki lomo tena uma na uki lile tu kuya bu tu watu tu motive tija na kuiku na mobile jaburi anuto na kuna mobile mono akuna mobile wao kila ba wa kuno uidi ulikango gebu ya toho wala ni na ingu ina vivo na tuika full back hey na mobile ako na yewa na nuno sika yewa tu hakula na fiki diyo mato atumia takila cha tuiku na mobile tuika kuya. Niangushe wapi? Hiyo ni ishara ya ninaangusha mpira wapi? Eh, unaona kakidole. Na sasa nikaanza kujifanya kama zamani. Yeah. Kaiku li ku ni kwambie kuswa. Hata ile mguu ainyoroki. Kwa hivyo ikikosa kunyoroka unapika unamuka iko nini. Baadaye nikajielewa siku zimekwenda. Ukiona hivi na hujaweka record yako, you are wasting resources for Mungu amekubariki ndio mbaya kitu hapo na anasikia furaha. Kuna watu wanatafuta wapate pesa. Huyu alitunza baada ya kiungani mwambie kufundisha kiungani pale ndio nilienda kuanza kusoma mwaka wa 65 na nilienda hapo nilipofika nikakambia cross country na ndugu yangu nikamwacha hai mbundu ile akaza njai subi angeza kwa mundi kaimu tabia nini kalawe nini neema yanga hii mkuyu waeke iwe neema. Na wacha ni kuambie eko binena njeto tote kuelewa. Wacha kusungumza maneno ambayo huelewi. Kuna mtu alikuwa anaenda anadharau watu anaoza dimanda mwaeva. Dimanda mali yako nikitafuta mali yangu kwani mlikuwa wapi? Wacha ni kuambie sio wewe kama sio neema ya Mungu hauwezi kuwa na hizo vitu. Usigambe. Mkuyu uliacha tu kwa neema uangaliwe kama utasaa. The way you are is only God. Tukae katika neema za Mungu. Na kanisani tufanye kasi. Kama ya pastor wetu bila shaka hiki ya dunia ya pastor wetu. Nundu chakarile ya kithiki itapa mudhaka. Dani pastor wapu. Kiatu kithiki itapa mudhaka. No, the way work. Kukuli pastor hii. Kitu kambiyo kula nyabai. Kwa hapi andumea thamena na amba siyani ya tu siyanene. Kwa kwani pasa ya siyana. Kwa na kuya hakuni siyana. Karibu kumbe wa wiki ya kiatu kimwina pasta. Haitnethi ya no tuto nukwata ni usiri.
Na wili unyu imanda umbo diku huya pastor kiyako. Aleluya. Tumia akiliko. Na watu yenu kadiyo indangasa. Ukinunulia usiende ukitangazia watu ni mimi. Hiki yako unaona akiwa hivyo ni mimi. Sio wewe ni neema. Ni neema. Niko hivyo kwa sababu ya neema. Ukapata neema, ukanichagia hiyo neema. Kwa hivyo hivyo ndivyo tunasaidiana. Nataka ni kuambia vitafunguliwa. Wakati huu tunaongojea Yesu. Let me say this. Wacha ni summarize pastor. Na muna hii. Yesu akasema naenda mbinguni. Na nikimaliza makao. Nitabanya nini? Sasa tunaongojea Yesu arudi. Wakati huu alipoacha kazi iendelee, watu wajiandikishe kwenye kitabu cha uzima. Wakati ule Yesu Kristo atarudi, hakuna mtu atatuma, ni barangumu tu ya malaika. Akipika ile barangumu, wote walio katika kitabu cha uzima, ndio watakaosikia. Saa hii ikipigwa, tukiwa hapa. Saa hii, kama hujaokoka, my friend, la ni mwanzo wa kwa kwa Yesu kali. Na ndaka Yesu akipika tambeta record watasikia, lakini wale bado hiyo tunaita rapture. After rapture kutakuwa millennium kingdom pastor uvalo ndio kutabia jute na wewe unaweka sieke beta kondoka adoka nekindu kondoka adoka nduka yaku onalama teta siola wea wako sandu mene nundu meobo maika atetia uyoshu menda kutetia kwa somo uwe nye kumi na itatu msawe kumi na nanga na tutale namba ya namusu ni namba ya mundu ni mana thanda tu na meongo thanda tu na thanda tu hakuna kuusa hakuna kununua bila kuwekwa alama tebe teka nisa. Uwezi kufanya chochote bila alama. Haune bwa ndumekwe wa maketa angia na andaka meyo. Alama keta angia na alama kete wa methayo. Yesu ayose kanisa. Alama akuye. Matea tangie ni makuye. Alama akumie ta John. Paikete wa mwanya wa mundu kubinuka. Alama kete wa thani. Mwiki wa 5, 6, 6, 6. O yutu ya watu wase kunduma namba. Andu mambi ya kwa selito kwatu kwata la namba. Chida kenya jiyoka. Hiyo ulimwengu. Soma imbi bilia. Sio ya kenya ni ya ulimwengu. Hai ni tuwasa. Yenda kukia hai. Kwa ya tu inenezi umo ndini tukia na hamu no. Tuchikite cha kukanaka mwili tukayo. Uja kazi takwe uga handiki. Saidi ya no hui kota. No wapu uwena no wewe ala kimu uli kota. Uli unjust. Lakini tunapokuja record si ando la matangiwe yuko inai ku inai yuko kuiki viti chako yuko kuimsee wako hii ni siana siangai kadha ni kuina ni kudhiendi hii ndio kuivanga tiviendi tine wadi tene na tena nundu kuichao kuinai ya mama mundu wa mama ndio tu la sitae lakini ewe Anthony ndiye ndizi kwenye takwa mutata angie jila weni watula na hezi haba hawa itoneka mundu lawa ungami ndizi kwa asia wadhi kwa takama kusisi kwa wala watu ulewa kada iwona wala usua etete mundu wa vendie asongeni akatula mwani wika wa manda wika wa sanda mundu wadhi kwa kata na wakama nyuba hawa yu kwa asia ndisho nito ulewa kowe zinewe siyo wani wakama. Nulike baabe Yesu. Nulike rekodini. Nika nama unubinduka. Nukaye. Mana sifiwe sana. Lazima ujiweke. Ujue kitabu. Tabooks. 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 Will be. Ikifumulewa njina lako litakuwa. Fikiria sana. God. Living for purpose.
got resources for nothing. Aka kwa nanga simu. Anake kwa nanga bida, utenda bida. Na watu wake meti yutu weka mundu weza huyeta wa long jump. Long jump. Wewe ukioa mke unakuwa unaanza kufanya ile mchezo unaitwa long jump. Unaenda kukandaka, unaenda kutua. Unaweka miguu yote pakunya. Unaenda kutua. Long jump ni ukioa, ukienda kulala, unaangalia ukuta. Mpaka asubuhi. Hakuna sauti ingine. Wachana na staili ya long jump. Okoka. Ujiandae. Kumongojea Yesu. Bwana asifiwe sana. Nina. One man, one. Nataka tuombe. Na mimi sikuambi ufunge macho. Kama uko hapa na ujajiandikisha. This is the right time. Ujiandikisha kwa kitabu cha uzima. Wale watasoma kwa kitabu cha uzima ni wale wamemwamini Yesu. Wanakaa katika utakatifu wakimngojea Yesu. Kama uko hapa na unasikia unataka kujiandikisha kwa kitabu cha uzima kwa kukiri Yesu kwa mkosi. Na Biblia inasema ukinikana mbele ya watu hata nami Yesu mbele ya Mwenyezi Mungu nitakukana huko. Kwa hivyo usiwe na haya. Kuamini na kuokolewa it is for your betterment. Kwa ajili ya uzuri wako. Kuna mtu anasema mchungaji, nataka niandikwe kwenye kitabu cha uzima. Nataka nimwamini Yesu aniokoe, niandikwe kwenye kitabu. Inua mkono tutakuombea. Mnaona mtu anasema nataka andikwe kwenye kitabu. Kuna yeyote? Hii ni maumbile ya John ya mwisho hii. Kama hakuna asante. Kuna mtu amesikia kuna kitu anataka kuomba msamaha kwa Mungu amsamee. Dhambi zinakaanga na watu. Kuna moja, anasema, mchungaji naomba nisamehewe. Tuyo kukulia weki yata, tuyo kukulia kandani wazi yege vetiche. Aye, piba u. Tethano wisi unu weki, hote ya museo. Mbukuni yonga yude. Pe umwe. Kuna mtu anasema, asana. Mungu akubariki sana. Kuna mwingine. Kuna yonga, watu. Watu anacheza. Masi. Nataka niite mchungaji moja. Aweze kuomba na akimali. Oh, asante. Msiye asante. Mungu akubariki sana. Wacha niulize hii hema swali. Niwaona mundu mukaa vitu huku kazi. Mungu ni mwanake. Waache huku tenomu. Utingia imoku. Unasikia hapa anasema
nataka ni kikashu. Uki ni wakua wako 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 wako. Kuna kitu unataka ukakashu. Asante, asante. Kuna mwingine. Kuna mwingine. Bas. Yesu wako kwa hivyo. Anwala maungula kwa mwenda mwela siyo. Inyumwe faja. Inyumwe kwekalo mwiyo. Na nukeso kini ola wadi washa. Oh. Naomba tusimame. Na naomba familia tunapoona hiyo maombi kwa kuje hapa familia ya John. Tukiomba tutaenda kwa kaburi. Dawa tena mtabio ndio wale yako yule ni baba. Achungaji Wachungaji. Tukiomba tutawainulia mikono ili Mungu akaweze kuwalinda na akaweze kuwabarikia. Nerere, kuja hapa. Mchungaji huka. Kana kwenye sanitizer, kuja hapa. Mchungaji, utaongea wale watu wengine wakiona. Ili Mungu awasaidie na awabarikie. Na nyinyi wachungaji, ndugu akiomba, mtamke neno kwa ajili ya familia. Ili Mungu awaunganishe wawe na ule umoja waliachiwa na baba. Na mama akaweze kutunza na kukaa na amani. Itaharibu hivi tukani ya baba hata matatu. Makucha masaku. Uyona mama. Bwana asifiwe sana. Watu sanitizer. Wewe utaombea nini? Wewe utaombea umati ule mwingine. Yeah. Wacha tuanze na jamii. Na wachungaji.